msichana anakaja hapa peke yake bwana. Hiyo iwezekani bwana. Wacha let me go and try my luck. Najua nitampata, wacha niende. Wacha niende. Sasa madam. Poa sana. Habari yako? Nzuri. Uko poa? Niko poa, niende. Najua nimepita pita hapa hivi anda msinga tunasikia baridi. Kwani huko baba sweta? Nasikia njewe bana. Singe baba sweta nilitoka asubuhi kama kulikuwa na jua. Hai. Unajua iwe da sipota kidogo eh? Unajua unaweza pata pneumonia? Sure. Unajua ili mimi ni mwanaume at least I can sacrifice. Na wewe? Hai. Anything for a beautiful girl like you. Eh? Basi sweta kwanza tuva. This is my very expensive coat. Nilinunua kutoka Italy. So ukiona umeivaa you are very special. Ni vibe zuri. Ai, mimi ni mwanaume. Let me tell you something, eh? Mimi nimekuwa mpaka Russia. Pale penye kuna baridi kunanyesha hivi barafu mpaka mchana. So hakuna baridi yote. Na wewe ni mwanaume na mbona ulivaa kutu kutoka kwa nyumba si unaogopa baridi? Hapana. Unajua the profession that I do, lazima uvae suit. Unaona? Eh? Imagine this is my worst dressing. Hivi. Sasa imagine nikivaa vizuri. Thank you so much. Yeah, so I wanted to ask you maybe tunimeona hii ni masaa ya kahawa. Maybe can I take you out for coffee maybe or something like of the sort, at least to keep you warm? Not really. Ah, babe, you're so pretty, sweater. Oh, thank you so much. Oh, ni smart, naka vizuri. Wow, I love this color. You love it? Yeah, sure. As basi, we can just go see you. What's wewe. Do you know, unamjua huyo? He's my boyfriend. Ati boyfriend? Of course he is. Nasa boyfriend? Boyfriend na baridi zinaingilia na wapi? Alikuwa wapi kwa nasikia baridi? Nasa alikuwa menda kunitafutia sweater. Yeah, yeah, yeah. Kwa kierere yako ndio umekuja ukatuletea sweater hapa. Yaani mimi sacrifice did I tell you to sacrifice for me? Na mzee acha ujinga bwana, bebe kutishie. Acha nimpe hiyo koti yake. Acha nianuka jasho. Patia. Yaani koti ya mtumba, mpatie koti yake ya mtumba. Kwa amesema ameitoa Russia. Russia gani? It's Italy. Ni Italy. Italy. Bebe tushachana mbona lazima. Yaani unanifanyia hivyo afuta. Italy by sweater. Ah, mbona sasa jeshibu wewe sawa? Nonsense. Yenye hapa nimekupotea jacket yangu na unanifanya hivi. Yani msichana after kumpotea jacket ananifanyia madharau. I must take revenge. Lazima nitachukua revenge. Few minutes later.